Ne jomo biro e celebration mar nyar ne nyar nyatenya nyakwar nyaminwa kwa wale ambao wamekuja kwa sherehe ya mjukuu wa dada yangu Anener Alec. Mimi ndio mjomba wa Alec Mawon Sheila ambaye ni baba yake Sheila. Angiwecha dek na jambo tatu. Mokuongo akao thuolo ni chukua fursa hii mar duoko ne jo Kanyada erokamano, kushukuru watu wa Kanyada kabisa kabisa. Ne ora ne nyakwara nikech ne waseng'ere kode Odoyo zaidi kwa Odoyo. Mokuongo en mana puonj. Ya kwanza ni mafundisho tu. We have not come here to incite the public. Okwabiroka mondo watuom ji. Nor to incite the family. Kata mondo wakel tuomruok e kind udi. Or what a certain place. Kata jomo wuok kamoro. But to console the family. To mana duoko ne jodala mos. Both from Wagasi. Mowuok Wagasi. Ne Kaksingri. Kaksingri. Ne Kanyada. Kanyada. Mosurainya. Poleni sana. Mane gimokelo waka. Koro angiwe wacha dek. Namba chiel. La kwanza. Adu wadu wako nenya sai. Ero kamano maduong kabisa. Nataka ni mshukuru Mungu zaidi. Nejo Kanyada. Kwa sababu ya watu wa Kanyada. Umgimutimo. Kwa yale ambayo mmeyatenda. Because all of us we know the history. Because it is in the media. Kwa sababu sisi zote tunajua hadithi kwa sababu iko katika media. Nikech kade Nyasaye ok omiyo gi malaika maritogi. Ningi kwa sababu kama Mungu angewapatia malaika mlinzi. It is true did koro waonge ka. Ni ukweli atungekuwa mahali hapa. Koro nenya kuara majakanyada. Bachwa Saila. Sasa kwa mkwe wangu ambaye ni Jakanyada. This is what I want to tell you. Haya ndio maneno nataka kukuambia mumewe Sheila. One. Na kwanza. Because your kids has been staying in a very hostile style life. Ninge nyithindi osebedo kodak e ngima ma tek ahinya. But the God we love. Tonyasaye mwaero. Has brought them home. Osedugo gi pacho. Take your time. Kauthuloni. And family members. Gijodalahu. To give a very very honest counseling. Mondo uchiune nyithindo hocho makende. So that they can fit in the family. Ni mondo gidonji e anyuola. Because they have been away for a while. Ni mar gisebedo oko e thuolo moro. Ask God. Kwa uru Nyasaye. Nyithindo. Watoto. Nikech ata mor. Sababu mimi na furaha. Because. Ni marango. The kids are the first group that made their father to know that Sheila is dead. Nyithindo e group mokuongo mano mi wuongi ong'eyo ni Sheila. Nikech wuongi doko ng'e ni githo. Kwa sababu baba yao angejua ya kwamba yeye Sheila na. Lakini kwa sababu ya upendo. Ya kuarago niero kama no because kata ne nyithindi ni oko. Ne consult. Ne kushukuru kwa sababu hata wakati watoto wako walikuwa nje mlikuwa mkiwasiliana. Mano ya sai manotel. Hiyo ni Mungu ndiye aliyetangulia. Mara hiyo. Na pili. Kikwaka. Tusitoke hapa. Nisa hila neja raa imomio kinotimore. Ya kwamba Sheila alikuwa mpenda raa sana ndiposa haya kapitende. To those who are in academia group, the learned. Kwa wale nejogo man ema ne etulu marisumu katajomu sumu. We have some kind of professionalism. One code. Ije mpuguru puguri. So to me, Sheila was an artist. Hey, kuwa maana uona Sheila and Yathu. Mane mumia uneno jo Nairobi ubiro ka. Ndiposa mkaona watu wa Nairobi wamekuja hapa. Mano mumia uneno kasa Sheila ike style. Because wanu wadake bunge pokne uneno jo Nairobi kwa ubiro ka. Hayo ndiyo mweona Sheila akizikwa kwa njia ya kipeke. Kwa sababu sisi tunaishi kule kichakani. So Nyarnyamera is a hero. Kwa sababu hiyo Sheila ni shujaa. Nyarnyamera is a hero. Sheila ni shujaa. Nyarnyamera ni ngikwe. Lala kwa salamu wa dada angu. Okay, goro aparo ni gekanyo. Natumai kufikia hapo. Nyatini nadakigo. Mtoto niliishi nae.
Yatini kwa kuma. Mtoto alipotoka.